Shida master ndio nagonga mlango hapo. Mwambie kaka yako. Sipendi anifuatilie katika maisha yangu. Mimi sijawahi kutembea na mke wake. Aniache kabisa. Habari ambazo anazotambaza mtaani. Sijapenda. Sijapenda kabisa. Mimi Shida master na kutembea na ule mke wake anasura kama baba yake. Mimi nitembea naye hiyo. Eh? Mganga, mganga alikuwa amekuwa tu mganga nani kimunye tena alikuwa anajitaja mama, naomba nisaidie mganga kibunye kwa wapi? Mimi nimetishiwa amani kule. Watakata panga mkate kiuno, sijui mkate nini nafanya hivi. Mara kwa mbali nikasikia ananitaja Likame, Likame. Nikasema ngoja nigeuke na kuja kunyoka hivi. Hamna mtu, nimekosea masharti. Naomba nisaidie mimi. Naomba nisaidie mimi jamani. Ah. Mganga kibunye ametoka. Kibunye, naomba unisaidie mimi. Nimetishiwa amani huko, nimenyani amani yangu sina mimi. Mara nasikia Likame, Likame geuka. Kwa sasa hivi hawezi kuongea na wewe chochote. Katoka kufanya kazi kubwa sana. Anahitaji kupumzika. Kwa hiyo mganga ndo kama nilivyokuambia. Nasikia tu story, mmeo ameenda kwa mganga, ameenda kwa mganga, ameenda kwa mganga. Nashindwa kuamini. Pia ameniaga pale, ameniambia tu anatoka, hakuniambia anaenda wapi. Naomba niangalizie mume wangu kama yuko sehemu salama ili niwe na amani.
ngoja tuwasikilize wakuu, watatupa majibu kamili. Ukiweninikileniki katikati ya bahari, ukina ushanga mwekundu kila kuja tafadhali. Ukiweninikileniki katikati ya bahari, ukina ushanga mwekundu kila kuja tafadhali. Kileni katikati ya bahari, kina ushanga mwekundu kina kuja tafadhali. Shika. Uyasikiayo ni ukweli tu. Mumeo kweli yupo kwa mganga. Na ameenda kutafuta utajiri. Na hivi ninavyoongea na wewe, yuko njiani anarudi. Na utakapotoka hapa utamkuta tayari kashafika nyumbani. Ila ukionana naye usimsalimie. Usimsalimie? Nini? Unaona ulijua. Uenda mipango yake isiende sawa, akaja kusingizia wewe. Sawa binti. Sawa.